Tuko hapa sisi Tulia Trust pamoja na wadau wenzetu wa DSTV na TSN ambao wametusaidia leo kutimiza ahadi ambayo tuliifanya hapo nyuma tulipokuja kutembelea hii taasisi ya Jakaya Kikwete. Tulikuja hapa kwa sababu Tulia Trust ilikuwa imemlipia mtoto mmoja anaitwa Doreen, tulikuwa tumemlipia upasuaji wa moyo kwenye kampeni iliyofanywa na Clouds, na kwa kuwa tulikuwa tukifuatilia maendeleo ya huyo mtoto tulipokuja hapa kumuona tukakuta kuna hiyo changamoto ya watoto kwamba wanakaa muda mrefu sana wodini, na kwa hivyo wanakuwa na yani wanakuwa na mawazo mengi na wanafikiria ugonjwa wao. Unaweza kuona hapa kuna watoto wa rika mbalimbali, kuna hawa ambao ni wakubwa kidogo kwa maana yake wametoka shule. Sasa wakikaa muda mrefu wodini hawawezi kufanya kitu chochote, wanawaza kila saa ugonjwa, hawawezi kwenda nje kucheza, inawapa taabu kidogo. Kwa sisi Tulia Trust tulipokuja hapa tukaona kuna changamoto hiyo, watoto wanahitaji TV ili waweze kuona mambo ya kujifunza na pia waweze kuburudika. Sasa tukazungumza na wadau wetu kama hivi, DSTV wametuletea leo TV mbili, lakini pia wameleta kingamuzi chao ili ili watoto waweze kuziona hizo taarifa ambazo zipo kwenye TV kwa maana ya kujifunza lakini pia kuburudika. Kwa hiyo hawa watoto wakubwa watapata nafasi ya kujifunza hesabu, Kiingereza katika zile programs zilizopo. Lakini kingine ni kwamba hawa watoto ambao ni wadogo na wenyewe watafurahi, badala kila saa anajiwazia ugonjwa anafikiria angeweza kwenda kucheza kama watoto wengine lakini sasa hawezi, ataweza na yeye kuburudika na kujifunza hapa na pale. Kwa nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa DSTV, kwanza kwa TV mbili walizotupa, na wataendelea kufanya kazi pamoja na sisi, na hapa tumeambiwa bado zinahitajika TV sita kwa sababu wakati ule tulipokuja tulitembelea vyumba vichache. Sasa wakati huo walikuwa pia hawana nafasi kubwa sana. Sasa leo tumepata tena changamoto kwamba zinahitajika TV sita zaidi ya hizo nne tulizopewa. Kwa hiyo watu wenzetu wa DSTV wamekubali kwamba tukipata wadau watakaotupa hizo TV wao wataweza kutuletea king'amuzi kufunga kwenye hizo TV. Na pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana TSN, na wao wametuletea TV mbili leo ambazo watu wa DSTV watazifunga na kuziwekea king'amuzi. Na pia watu wa Twin Cities Limited wameleta maziwa, na wenyewe tunawashukuru sana. Kwa hiyo watoto leo watapata maziwa lakini pia wataweza kuburudika, kwa sababu kufikia jioni leo kila kitu kitakuwa kimeshakaa sawa na watu wa DSTV wako kazini tayari. Mimi nashukuru, naombea Mungu aweze kutuongezea zingine tena. Mungu aweze kuongezea riziki zingine, aweze kutuongezea TV zingine. Mimi sina cha kusema, nawashukuru sana.